Okay. Here comes another hour of your favorite radio station. Only playing the hits. 24 hours a day. We only play the hits. Wawiki tatu Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kumfikia Danieli. Na ujumbe wa Mungu lakini kabla ya vita kukamilika Mikaeli alimjia. Now, another hour of your favorite music right here on this radio station. Kila mtu amepewa karama yake ili kutumika shambani mwa Bwana. Your number one internet radio station. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Playing more music online. We are Radio Advent, Nairobi.